mgeni atawaambia ni nani. Mheshimiwa timu Wanyonyi. Halo mkatu mini hale hende piusi wa flow webu ya ile national. Unapa angachi waya mbaya sana. Numa bana vifu. Wanini, wanini, ife wanini, kena kusebe nanga kulala. Wanini, wanini, ife wanini, kena kusebe nanga kulala. Baza chava hamanga, chikano nchecho. Ife wanini, kena kusebe nanga kulala. Seri wa fumanga, mahuanga ku. Ife wanini, kena kusebe nanga kulala. Aya. Semwabone. Semwabone. Sakayo kehe na mwetawe. Sakayo kehe na mweta. Na haya ndo kumwikisi ata. Fekwara fuwe sana. Kwara fuwe sana. Sisi ni tumekubali na ile mbapa amesema hapa. Kitu ya kwanza sisi watu wa Bungoma. 2013, ODM ilikuwa na majority hapa kwa county assembly. Sae tuko na mchumbe mmoja. Kwa sababu ya makosa ingine kidogo kidogo, lakini tumerudi kurekebisha hiyo. Sawa sawa. Tumerudi hapa kuhakikisha kwamba ile umaarufu wa ODM hapa itaendelea kuwa juu tena. Mnakubali hiyo? Wangapi wanataka kutembea na sisi katika chama cha ODM? Tuone kwa mkono, salamia baba, salamia. Asandeni sana. Neze semwandumana Nairobi. Simulinituma huko. Na mimi nimeshikilia sawa sawa. Kwa hivyo saa hii timu Wanyonyi ni mjumbe wa Westlands. Lakini the ile election inakuja, mnanikubalia nipande hapo kidogo? Mnanikubalia? Wangapi wanasema ati yeye aende juu? Sawa. Mimi Michaels sawa. Na papa ashaweka tick. Sawa sawa. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kama viongozi wenu. Sisi ni watoto wenu. Na bolanga bali ninge sakanga waina. Ene nyuma ko magusaga. Ivene go sakana go rere ngo muliata. Bana wi khalafu bo obocha khono mwate nyuma wesiga. Lakini bano bali muserikali sahi bali yabonge. Be funda basata bibaso sala kini asilos. Naona sio sababu kuliko. We want to now pick up baba na roma alikuche ko barabara lo ni mugarura na mweta. Ama hapa mko sawa? Maisha iko sawa? Sisi tunasema baba alikuwa anasema hiyo siku akisema I Raila Amolo Odinga. Na akiweka Biblia chena akisema ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Wewe shilingi 6000 ilikuwa inaingia kwa mfuko pap. Hiyo pesa sahi iko kweli? Nani alikuwa anasema ukweli nani alikuwa anasema uongo? Kwa hivyo sasa situmerefuka. Simumerefuka. Wakiita uchaguzi tena mtapika hivyo? Eh? Sahi tunasema hatutaki njaa, si ndio? Wakati wa independence walikuwa nasema tunapikana na hatuidatu. Moja ni uchinga. Ya pili ni makonjwa. Ya tatu ilikuwa nini? Sawa sawa. Simumbe sema. Kwa hivyo sahi ile uchinga ya independence sasa imekuwa patilishwa. Sasa lazima tupatilishe mambo. Ana kama mkubali hiyo, sisi tunasema safari imeanza na tumenoa nanga, lazima tuende mbele. Sawa? Habari tumewaletea ndio hiyo. Mimi nataka kuwaletea kiongozi wetu Mheshimiwa Oparanya ambaye ndio. Oh, sasa ngoja kabla Mheshimiwa Oparanya atakuja. Luno asubuhi umwanao maike cha munju kukezi yako. Alimwanao mai. Embe o injira. Kukola kuriena. Nandi ichewe unjitiki ya nana kuhikati. Na aluma aline chilengo. Nenye umbile wa baba. Afu areko ofyo ze zingene. Musiyama siya ODM. Nemula manandi ijakuchie kuhile wa baba. Ta? Wacha akuja hapa mwone. Fred ijano wa kukezi yako. Anasema anataka kuingia chama cha ODM rasmi. Na yeye baba ako hapa atamfalisha hiyo kofia.
Sindio? Mnakubali hiyo? Mheshimiwa Fred Wetangula ako wapi? Anakuja. Aya. Aye, sawa. Wacha tumngojee hata baba ameondoka kidogo, wacha tufanye Mheshimiwa Oparanya. Mheshimiwa Oparanya. Asante. Ni alikuwa governor wa Kakamega ambaye ndio deputy party leader wa chama cha ODM. Sawa sawa. Wacha yeye ashikilie. Abantu ba mukoma mulembe. Mulembe swa.